mmoja wa kesi ya kifo cha mkurugenzi wa kampuni ya Marekani ya Pepsi William Mutilangi amefikishwa mahakamani leo. Bakari Mulanda ameshtakiwa kwa kosa la kuingilia mali ya marehemu William Mutilangi aliaga dunia mwezi wa Oktoba mwaka jana. Mutilangi aliaga dunia akiwa Marekani. Jamaa za Mutilangi ambao wanaishi Kenya walipata habari hizo kutoka kwa mtu ambaye hamfahamu, ambaye alisema ni mwakilishi wa Bakari Mulanda. Na kwa hati hizo mikononi za NTV, Bakari ndiye aliandika ombi la kutaka maiti ya Mutilangi kuteketezwa, kusema yeye ni mrithi rasmi wa mali ya mwenda zake. Kwingineko.